Jambo la kwanza, I want you to know, nataka ujue, that when the Father in heaven Baba binguni, was sending Jesus, alipokuwa akimtuma Yesu, he had the prisoner in mind. Alikuwa na akili kwamba mfungwa hapo hapo. He was thinking about the prisoner. Alikuwa anafikiria kuhusu mfungwa. Let me repeat this to you. Narudia. When the Father in heaven, Baba juu binguni, was sending Jesus Christ, akimtuma Yesu Kristo, he was thinking about the